tafadhali sana, kila mtu anasikiza nini, neno gani inakuja tena? Ndio hii bahari ikawatoa wafu, ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, hao ni wakubwa na wadogo. Katabalibe mchile bakwile mati handi nedebulani kuno handi balirula. Musakulabo ranombo sinyanga tichanga kenyango vino unibungwa. Natakana uwe sasa unaokoka. Wacha ni kuambie hata nocho kuhimi kanyanga ino lero mkwe kulia kulikadeka. Wano mwole nchi kwa mchoro dani wabaka kwa mchoro dani mwala niba aba kwa mchoro dani ibre mwale niba anga tatamena hapo waliruda yuri mchoro dani church uoni huwa hadwezi uliba kunjira esiwe likanisa lenele lirudamu lidi ya handiliba huu kunjira. Kata wina wina anga archbishop pop, kata waki na pop, wali mashina, unje. Ewele yu pop abunayota. Shiri yena, shiri inga yoku njira, ingo, honi sina, shaka. Wewe imba pale kidanganya, katemi andu, shosi, emiru hachechanu, bireha, salaba, wa Yesu. Meshimana ni mutua. Rula kumeshimana. Rula kumeshimana. Katakuwe leone ne bao ni vua. Nemsebi no. Muno muno. Okumera, okumera washo ni siyame shinde shitinyu kabisi. Nisele shire nishichirama ni umbaliti ya mikuluta. Indakane hivyo wananga Marko 11. Mustari wa 25 na 26, usimamapo utakapo kuomba samehe lolote ulilo nalo na mtu, na usipo samehe hautasamehewa na baba wetu. Hautasamehewa. Ulineshi nduachinga mikosi huo nololo washo shwenye humushesia tao nomulolano okupesa ruti otia ilia babera hano umukanda kuno umukanda kuno umukanda kuno umukanda kuno umukanda kuno umukanda kuno hey hey hey. Yuda siya chenda nende Yesu. Yuda siya chenda nende Yesu. Yuda Iskariot siya chenda nende Yesu. Nukudoshi nani emika. Ereba kudoshi nani emika. Kane Muhammad. Mumukanda kuno. Mumukanda kuno. Ni umanyiri. Wala sifiwe. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili. Yani hilo ziwa la moto. Iwapo mtu jina lake alikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Ndugu yangu kaa katu. Katu hapo. Apostle atakaposimama hapo, sitaona ukisimama. Utasema ndio apostle. Ndio apostle. Lalo sienda hapo. Nokono teni huyu no msiani huyu. Huyu. Anyelo kwa katu miwa wanji. Mwana sifi. Mwana, kandenyo nulea sawa. Sita kutoka hapa. Najua kule niliumbiri huko ujaluoni. Mahali wanaitua. West game. Sifi wanaitua South game. West game. West game. Ufande ya. Siala. Siala katimu. Siala. Siala kule katuori.
hata wakubwa madisi jinsi alikuweko alikuwa anaogopa kurudi nyumbani. Hata watu wakubwa wakubwa manyumba zimeporomoka awarudi nyumbani. Wakati ule nilikuwa na upili kule, mchawi akatoka huko na kaingia mahala ambapo tulikuwa, kijana aliyetuita huko akafura miguu on the spot. Na tukaenda tukapata, this is the thing. The other day, tunaanza kuhubiri, upepo ikatokea ya huyo mchawi ikawa mbaya sana. Baba akasema, shuka, uende kwanza waambie watu waombe. Na tukaomba. Kurudi, yeye ndo alifura miguu sasa. Unaelewa kweli? Na watu walikuwa wanaleta vitu wenyewe, tunachoma kwa jina la Yesu. Hata hapa tunaweza tukachoma. Wewe kama unaweka vitu nyumbani, lazima utoe. Na usipotoa, utafuta mahali kitu alienda, na ujua kwamba siku ya mwisho kurudi, kitu atakuwa mbele za kiti za Mungu ya enzi, akisema haleluya. Na wewe, utaenda katika moto usiozima. Bwana asifiwe. Biblia inasema vizuri kwa Filipi, kwa kuishi kwangu ni Kristo na kwa kufa kwangu ni faida. Kwa hivyo huyu aliyeenda sasa ni faida. Lakini wewe unaishi katika Kristo, kijana, uache mambo ya hasira. Hasira sio mzuri, unasikia? I'm telling you as a preacher now, 70 years old, and I preached, and your father, I saw your father, he loved me, and he was in my meeting, one of the meetings there. And from now, don't try to show fingers, please, in the name of Jesus. Wewe ni kijana mkubwa. Mimi pia ni mkubwa kwetu. Now, you are the administrator now remaining. Obuhata will not be, Professor Joshua will not be the administrator of your shambas. You are the administrator. They just come and second you and back you up in whatever you shall be doing. As somebody said, hakuna wakati mtu alisema ati shamba imebaki kwao. You are the administrator. Succession, you are the one. And if you want to be very carefully, take somebody, uchukue mtu ambaye pia ana wisdom ya kutosha, numweleze, kaa hapa, uwe assistant administrator, na mashamba mtagawanya. Hiyo mnasema amen ama hapana amen. Amen. Chukua, peleka huko. Peleka hii Biblia huko. Nataka nimweleze jambo bora. Ukitaka kuwa katika hali hii, wanasema ufalme wa mbinguni unapokuja na unataka kuwa karibu na Mungu, lazima upokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwingine hapa akasema atawako na wake wawili. Mwingine akasema ati walikuwa wake watatu. Na mimi nitakueleza, baba yangu alikuwa na wake 12. 10 na ngapi? Sasa wewe utaniambia nini wao wake kidogo? Kumi na mbili. Lakini nikaokoka kwanza katika boma hilo. Nikapokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio nikaona yale Mungu anaweza fanya kwa boma. Ndio nikaona baba yangu pia akaokoka. Baba yangu aliokoka, isitoshe na wake 12 mkana wewe. Ndio na ndio mchana nyimbo sola tayaba toka baba bwana ndio. Na kusema romo ino yuta. Ati wenye kutaka kuikatia yao. Kaenda huko. Ino mkono juu semena haleluya. Ukuni nda wakasi ya wakandu mbaye kubula. Siku mwambi nongano, ndamureba, yoni na wakasi babiri. Na wakasi wano holangori ena hoti misa haki yao. Siku mwambi nongano ya mwona, unapotoka hapa, hapo ndio utakaa kabisa.
lakini wakati unarudi, unarudia kwa ile nyumba ingine. Na ujue urudi tena na kifurushi kidogo. Na usisahau tena kupeana kifurushi kipeleko kwa ile. Na hapo ndio utatokea tena ukienda. Na baba yangu wanawake 12 alikuwa anafanya namna gani? Bane, moja la kweli. Moja la washerewa wa mahomba yote. Katanolo mtu niepa. Omusasa kwanza mbendo. Efra injira omusasa mara. Omukambanye lo kwesi akosi kwe. Kaba kambi bandi babereho. Bwana we. Ungekuwa unapita na pikipiki kama unateremusha pana kupiga sauti. Sasa wacha nimwambie. Waumbili wengine wako. Nasungumuza kwa nyinyi waumbili. Nyinyi waumbili wote. Wako. Utasikia. Roho ya mbora ngambo. Uite home office. Uite home office. Mama assembly uite home office. Mama director uite home office. Edano, edasi chaka. Yani, ebrave, ere mkani.
yale eto kushine nanti yemwe ni naka akasiane nakatane ketutamu haketutamu kadola angamu na lati mbele tisinge sharo mkanata lati ita angaba titabulano ikulu iyo uguini ati mbubona anyona ati mbele tia kupesa ruti nyonyale shibari muno shibari muno shibari makanisa shibari imo ora yesu akala cheta maiga yos bandi barano okuli si omena omena lehembole kuo halo aposto abo omena barana bandi barano baro barano uranga bara bandi barano ii ino mbadi yo bandi babili hili ya kandu wa bero kandu umri ino kandu undi ubele bero bali isi ya kota embona erushu bali isi ya tawe erushu bali isi ya tawe akeko lke songo lupu ana ketu kubaha no kani walole songo Esongo lo mundu wa mama wapi wa weli kanisa la divine ule soko lo kutira kusukule yo yarero mwana no mwana nafu yaho na sibungu nembo la mama leru mwana baba huyu bana nataka kuona ulimwengu mpatie pumzi kako lo nani kawa sindio na bene babishi ababike bintu aya Mshiele undia duwa Church of God. Hano mkandua Church of God. Hele mbona mtuwa. Kichina siyesi kandi mama wanti hano mkandua Church of God. Nacha kukupo msato nebiki. Nukwari kusaira kusaira. Makure raba sikaro kutira. Mkana undia. Mkasi undia rule unyole mshiale ino. Memi akakumi na nene nashiro kuibu na kotao. Kwa mkana wama nduwa alaba ayombe yue. Yaro muda kusano kushire ni. Omu lafu. Lano, chitila polisi metere, kuko na shina, nukukano kwa mungu. Kono na leru, leru wanyi nyo kutio kuhiko wanyane panjama, enyolo mshere ufu, usikambe muliango intu ya Professor Buhata, iyo kuranga. Intu ye nyo kwa konanga mu. Okuranga mwene mwibomu. Enyola usikambe. Mula sembola nerebo mukana uno shina shihora ha yenye umwana nembola ni sebulano ni mwezi ndio mwana omanye shihora nembola yenye sae wa hana kusara ne miaka ne miaka ama ne miaka chige miaka 14 nemba jama yene yone anointing yako nemba kumkosa Nembola kumwaka kuitange kushinga bino nobe wibulanga siya bakwesi ya mafi misinge moka lishengo umusato kulonte zindro hande mutire masayo lolo la yomtwa ala kulo la shinga nabe ya kuti ishelo kura no tole ya siya namu lola hane nena indio ndio sanu wangulu wangulu eneo na hane mopa Wana, ulana anabana banga. How many children now? Ako na watoto sita sahi. Piga Yesu makofi hata kama mtukufu. Sema, piga Yesu na vigaragale. Mungekua mnafura hata vifirindi yenu. Hata vifirindi yenu hii mungekua mnafura. Fura ya vifirindi. Alipata wa kwanza, wa pili, Watatu, sasa kuna watoto wangapi? Sita. Tena ingine katokea. Yule mama alikuwa na katoa injini kuhubiriwa pale. Unajua kitu gani ilifanyika? Ilikuwa mambo yale ambayo hajawahi kuona. Mtoto wake akashikwa wazimu. Mtoto wake msichana. Walileta kwa huyu.
simama juu aone ni nani. Waleka kwa bishop. Ulimuombea ama kumuombea? Nilimuombea. Alipona ama kupona? Alipona. Sasa hii yako wapi hata kama amepata degree, amepata master? Ako ngambo. Walini alalo kare injera? Injera. Injera. Ulo lolo mama na hamu yani. Yaho mwikulu shirio. Simameni. We, simama, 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 simameni, simameni. Ni ahanti kangamo. Simama wewe. Mse simama we. Liaha yanje. Liaha handikwa. Diri ni umushita. Umikulu. Luavantive rompe nanga. Weka mikono yako huko. Unyosha usiponyosha kinaenda kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana, mkuu wa ajabu. Tunaharibu mapepo ya mizimu, mapepo ya manyoka, mapepo ya majui, mapepo ya mburugenge. Tunaharibu sasa katika jina la Yesu. Kufa na muharibike kwa jina la Yesu. Wenye kukimbia usiku. Yes, watu wako hapo watatu wa kukimbia usiku, leo inatosha. Leo inaenda, tuende juu. Tuangalie huko, tuangalie upande wako mgongoni huko. Baba, katika jina la Yesu. Mapepo ya mizimu, mapepo ya giza, mapepo ya chui, mapepo ya manyoka, mapepo ya uchawi. Tunaharibu sasa katika jina la Yesu pale kushindwa. Toka! Yakufe kwa jina la Yesu Kristo. Angalia huko. Leo mashuhibeka watajinyoa. Nasema watajinyoa, tuangalie huko. Nyosha mikono. Bwana, lazima wanyoe. Inua mkono juu. Baba, katika jina la Yesu. Mapepo ya mizimu, mapepo ya laana, mapepo ya manyoka, mapepo ya chui, mapepo ya kukimbia usiku, tunaharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Yakufe kwa jina la Yesu. Huku sasa. Huku. Mhubiri, sioni kama unanyosha uwezi, hapana, wewe endelea kupanga. Huyu tu ndio niko kwa huko karibu na wewe, assistant wako huyo. Enua mkono juu hapo, nyosha mkono kule. Abandi baenga anga handi, yenga ilia. Nyosha kule. Baba, katika jina la Yesu, nakemea mapepo ya mizimu, mapepo ya laana, mapepo ya manyoka, mapepo ya chui,
visema shetani na kukimbia usiku na kemea na mumbrugenge katika jina la Yesu kushindwa yatoke na yakufe kwa jina la Yesu ora bakasakata rorobo shinda ibrese horine venu mkono juu inua mkono yote inue uliokoka uchaokoka tafadhali inua tu mkono juu. Sema Bwana Yesu. Vile ninavyoona bingu. Shetani asitokee kule. Na mapepo ya angani. Kuja kuharibu boma langu. Kuanzia leo. Ninakataa mapepo ya kuzimu. Mapepo ya angani yanayotoka Sumbawanga. Yanayotoka Nigeria. Yanayotoka Mombasa. Yanayotoka kwa wachawi ya wachawi kutoka mbali kwa jina la Yesu ninaharibu sasa katika jina la Yesu yapate kushindwa sasa. Utaonyesha kidole chini, sitaki uende mpaka ufika hapo. Onyesha kuna mapepo ya mzimu watu wa mama, rudi huko haraka. Kwani hapa mahali pa kutembea? Unafikiri hapa ni mchezo? Weka mkono hivi, fanya hivi mikono, sema mapepo ya mizimu mnayetumwa na majini yanayofukwa na wanadamu, mnatoka kwa makaburi na kuja kutuharibu, ninakataa mapepo ya mizimu, mushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa tunamalizia. Iwapo unajua unahitaji fulani, utakumbuka matangazo. Unahitaji fulani. Sengine ni biashara. Sengine watoto kupata kazi. Sengine imekusukuma mpaka majirani mnakombana kwa ajili ya shamba. Kimbia hapa kwa jina la Yesu. Kimbia tu hapa. Mimi nitaombea, sikuulizi ni nani anakukombelesha. Wewe kuja hapa haraka kwa jina la Yesu. Toka hapo kuja hapa. Kama uko na shida hiyo kuja hapa. Asante sana mama. You are very much true. Simama tu huko. Simama kwa line huko. Asante sana. Kimbia na raka, kimbia. Iwe ma kuwa na moyo safi. Niwe ma kuwa na moyo safi. Haleluya, ima tu hivyo. Niwe ma kuwa na moyo safi. Niwe ma kuwa na kuwa na moyo safi. Haleluya. Vile navyotaka, sivyo? Anza kwenda kule. Anza kwenda. Nenda. Piga laini kule. Ukiniangalia hivi. Haya, piga laini hiyo. Piga. Pigeni laini huko. Sema
chakula hawezi kukula hiki kutokea kwa mababu. Hawakulangi nyama, hawezi kukula kuku, hawezi kukula hata mrende ni nzuri. Na huko pale unasema kuanzia leo unataka kukula, tembea haraka ukuja hapa haraka. Kuja haraka, kuja mama, kuja kuja. Kama ukuli chakula aina fulani, kuja hapa haraka. It could be even you. Naweza kuwa huko unasema apostle anione kama naombewa. Apostle anione tu kama niko hapa bana. Lakini hapa kuna mtu akuli chakula ina fulani, akikula tumbo inauma. Hapa hapa hapa. Toka huko. Sasa nataka nimueleze. Nini nilikuwa sijasema? Nimekuwa kwa mataifa 96. Have been to 96 countries. Na nikaona Mungu anafanya. Afrika peke yake sio chini ya mataifa 10. India niko na makanisa state 3. Ndio sio forget hiyo bwana. Wewe. Yeah. Niko na makanisa 3 kwa state 3. Europa, America, and all the states. Kwa nini? Kwa sababu tunatumwa kwenda. Amen. Sitakuuliza kuja hapa kwa nini. Ulisikia na ukakuja. Inua mkono juu. Inua mkono juu haraka. Can you come in the name of Jesus? We work together. We work together. I want you to pray for them. Na Mungu akitenda, ujue tutafanya kazi pamoja. Amen. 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 Thank you. Baba, katika jina la Yesu. Neno lako ni kama mvua. Tumishi wako amenena kwa ukuu. Ulimtuma uhubiri tu, nawe utafanya ishara kuandamana na neno lako. Inaungana na neno hili kwamba Mungu unafanya muujiza, na leo hii ni siku ya ajabu kwa wapendwa hawa. Kuna kitu kimemguza moyo, akaona ni vema aje kwa mafuta ya mtiwa mfuta wako, kwa neema uliompea. Na sasa kwa kinywa changu nasema na iwe vema na maisha ya kila mmoja hapa, ya wapo magonjwa yakaondolewa, wapo ni shida ikangolewa, na Mungu katukuzwa. Wasiokula vyakula wakaanza kula, walioshindwa kutembea wakatembea, waliokuwa chini ya uchawi, hizo roho za uchawi zikachomeka, walioshindwa kufungwa, hiyo miungu ishara, ninafungua huyu, nileka huru huyu, ninafungua watoto wa huyu, mji huu unajijenga, hilo vumbi linafunguliwa, imama natakasika, hili tumbo linapona, mlango huu unafunguliwa, fedha hizi zinapokelewa. Utukufu kurudie Bwana. Baba asante. Baba asante. Pigia Yesu makofi kila mmoja. Mnaweza rudi kule mlikuwa. Enda kwa jina la Yesu. Naita bishop. Kila mmoja asimame juu. Kila mmoja asimame kwa miguu zake mbili. Kule uliko kule. Tafadhali wazee. Mimi ni mzee. Ninahesabika hata kwa miaka zenu, hata kama niko nyuma kidogo. Lakini niko na sabuni. Naweza simama hapa mpaka. Ndio sababu naonekana kijana kila siku, kila wakati. Mke wangu ako na miaka 63, lakini anaonekana msichana kamili kabisa kwa sababu Yesu. Nasema simama Bwana. Simameni. Simama, wacha kiburi. Inua mikono juu kila mmoja.
nataka funge maombi na nikienda kukaa pale kilichobakia pale kiharibiwe. Basi tuamini Bwana na tuombe. Baba tukumbele zako jioni ya leo. Yesu watumishi wako wameomba wakitamka neno lako katika uwanja huu. Nami nasimama kuombea kila mmoja aliyekuja kwa boma hili. Yesu ninawaombea baraka ninawatakasa na damu yako. Nakemea taabu na laana, nakemea shida na mikosi, nakemea mangaiko, nakemea kifirani, nakemea shida, nakemea kuhangaika na magonjwa katika jina la Yesu. Baba, naomba watu wako wapone. Naomba watu wako wakombolewe. Naomba watu wako wapate salama. Baba, ni asante kwa kuwa watu wako wamepona. Ni asante kwa kuwa nyumba zao zimefunguliwa. Ni asante kwa kuwa watoto wao wamefunguliwa. Pokea sifa kwa kweli Bwana, kwa kuwa mambo haya umetenda kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Nataka mikono irudi chini. Nauliza hivi, kama uko hapa na hujawahi kujisalimisha kwa Yesu ukaokoka, na siku ya leo ungependa kutambua maisha yako na Yesu, inua mkono juu nikuombe. Asante kwa hiyo mikono mnayoweka juu. Asante kwa hiyo mikono sinaenda juu kwa ajili ya wokovu wa kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Baba, umeona mikono sile simeenda juu. Sikikubali wewe kama mwokozi na Bwana. Yesu ulisema kila koti itakalopigwa na kila ulimi utakaokiri, Yesu utapata kusamehewa. Jioni ya leo naomba Baba, samehe watu wako. Wale mliinua mikono juu na watu wote ambao mko hapa, sema maombi haya, sema: Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, tunajua sisi ni wakosaji. Siku ya leo tumesikia neno lako Baba, vuta majina yetu kwa kitabu cha Ibilisi na uyaandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Samehe dhambi zetu, kuanzia leo tumeokoka. Baba, ni asante kwa kuwa watu wako wameokoka na kurudia. Wakati unasema takasa mji wao, takasa watoto wao, takasa kazi zao, nyumba zao zipone kwa kweli Bwana. Pigia Yesu Kristo makofi, amen. Pigia Yesu makofi, amen. Basi wimbo tumoja, tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherekea